lakini sisi mpira wetu ni ule ule na wanajua kama maumivu yako pale pale, na Pacome kama kawaida ataweka kidude. Anasema kitambala bora hatowaacha. Kitambara bora hatuacha kwa sababu ni big striker, tunamuelewa, ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama wana Yanga tunajua kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa na ina matokeo makubwa. Hatuwezi kumperform kwa mchezaji mmoja ambaye tunaweza tukasema kwamba baba kitambara bora anaweza akatusumbua. Kama mmejipanga kumkabili. Tumejipanga kumkabili na matokeo tunachukua na kumbe tunalichukua. Kuelekea mchezo sasa. Binafsi tarajia mchezo utakuwa namna gani ukizingatia uwezo wa Azam na uwezo wa Young Africans kiwanjani? Fitness iliyokuwepo, tunatambua kwamba Ibenge ni kocha mzuri, ameshakuwa na matokeo makubwa katika kipindi kilichopita, na sisi wana Yanga pia tuna matokeo yetu mazuri pia katika mechi zetu tulizocheza, ila kimsingi hatuwezi kutabiri mchezo, ila kimantiki tunaangalia high performance ya Yanga ambayo imejaribu kuonekana kwenye vipindi vyote na misimu ambayo ilikuwepo, sio swala la kubahatisha kwenye swala la kupata matokeo. Yeah. Na binafsi unatamani kikosi gani kiende kuanza siku ya leo kuweza kupata matokeo? Vikosi ambavyo vipo katika timu vyote ni vizuri kwa sababu kwa ujumla wa kocha ni mtu ambaye yuko makini. Wachezaji ambao wanajaribu kutupa matokeo ni wale ambao tupo nao katika fitness za mazoezi. Sasa labda tuzungumzie katika tokeo ambalo tunaweza tukalipata wa leo ni kwamba ni surprise. Labda wategemee kwamba sisi ushindi wetu utakuwa na mapema sana wana Azam. Nipangie kikosi chako ambacho pengine ulitamani siku ya leo kianze. Kikosi changu mimi ni kipana kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwa katika AFCON na natumai kocha wetu atakuwa amewarudisha, sababu walishawapanga katika listi. Labda kutokana na mchezo yote labda anaweza kutokana labda atakuwa amechoka, itakuwa ni sawa, lakini wapo kina Kibwana Shomari, wapo kina Ibrahim Baka, wanaweza kuperform vizuri. Tuna wachezaji almost takriban, nafikiri sisi kama wana Yanga tunatambua kwamba almost timu yetu sote iko katika high performance. Hakuna mtu ambaye hajui Yanga iko katika hali gani. Labda ukitaka kuelezea kwamba kikosi, labda nitakupa mifumo tu kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi kikamilifu na kipo katika mwelekeo mzuri na tumejipanga kimapinduzi na kila kitu, na kocha yuko sahihi na kombe tunalichukua. Tarajia kuliona kombe la mapinduzi likienda Jangwani? Tutarajia kuliona kwa sababu ndio matokeo ambayo tumeyapanga sisi wana Yanga. Tamani sana huyo akakimbia. Huyo si ni jamaa yetu, tuko naye Kariakoo, ila yeye mwenyewe anajua kwenye vipindi vyote anatakiwa atambue kwamba mifumo ya mpira haitengenezwi kwenye namna binafsi. Lazima tuwe tuna swala ambalo ni honestly, tuamue kutengeneza mfumo back to back. Mwangalie engineer wetu Herside. Yeye ni mtu ambaye anaweza kutengeneza lovely kwa wachezaji. Anaweza kuface mchezaji mmoja baada mwingine na kujua matatizo yake. So hatuna mfumo wa kutengeneza uselfish. Sisi tunacheza mpira, sisi kama Yanga wote tunasupport wachezaji wetu. Wenzako wameimba Okelo hatimaye engineer kapita naye. Okelo ni kweli. Hiyo unajua tamaa ya kumtamani mchezaji hata kama upo naye katika hali ya kuwa na mazungumzo naye, hilo ni jambo ambalo lipo katika swala la kimichezo, lakini ukija katika uhalisia ni kwamba mwana Yanga yote lazima atambue kwamba kitu kinachoitwa kwamba tupo katika engineer. Tumejipanga sababu engineer wetu ni mtu mkubwa na anajua kutengeneza performance ya kuweza kumtambua mtu na kila kitu anakutengeneza basic lovely. So tuko katika hali ambayo unaweza kusema kwamba sisi wana Yanga tupo katika hali moja kubwa sana na hamna mtu ambaye asiyojua hilo. Na Okelo ameshaingia na jana tumeshamtangaza rasmi kwamba ni mchezaji wetu na wanatambua hilo kwamba katika matokeo yetu sisi huwa tukimtaka mtu huwa tunamchukua. Hiyo ni kawaida yetu na Yanga. Starboy ni kijana na njano. Yes, Starboy ni kijana na njano of course by the way, lakini tupo katika love, sisi wote ni mashabiki na tunapendana. Ila kinachotakiwa ni kwamba waelewe kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Ni sawa sana kufananisha bei ya mkaa na gesi. Labda tuambie ukweli tu ndugu zetu, ingawaje wao wana Azam ni timu moja kubwa sana. Ila katika miundombinu labda imeshindwa kuwa katika mazingira ambayo ni sambamba kwa sababu wao hawana competition. Kwamba labda wataangalia swala la mtu mmoja binafsi na kila kitu. Wao management yao inajiongoza na inaongoza. Tunawashukuru sana, uongozi wao ni mkubwa sana. Tunatamani tuwaone kila kitu kikiwa kinaendelea kuhusu Azam. Kwa sababu Azam wamejitahidi kutuangarisha, wametupa mifumo mizuri, tumeipenda michezo na tumekuwa nayo karibu katika kipindi chote na bado tunaendelea kusema kwamba hata maposters, mahosters wote na watu ambao wanajaribu kutangaza katika vipindi vyao wote wanajaribu kutupa ravu na tunawapenda sana. Labda unavyozungumza ni kwamba unatamani competition irudi dhidi yako wewe na mtani. Kama sasa hivi amekuwa mwepesi sana, anafungika tu. Wewe kwa jinsi unavyozungumza ni kama unatamani arudi kwenye hali yake ili muweze kushindana uhalisia urudi wa mchezo. Yes, by the way, ndugu mtangazaji, naweza kusema hicho ndio kitu ambacho nakitamani sana kwa sababu tunapopata competition tunajaribu kujenga fitness ya wachezaji katika mechi ambazo tunajaribu kwa zinachezwa nje katika AFCON, CAF na kila kitu. Kwa hivyo wachezaji wanapopata competition katika dabi, kila mmoja anajaribu kujitengenezea fitness katika mechi nyingi ambazo zinakuwa ni ngumu katika uimara wake. Yes. Bwana, mnafeli wapi ndugu zangu? Mmemkimbia mtaani pale Amani. Tushawaachia, maana tumemwachia Azam. Azam ndo kombe lake. Mtaani naye kaza kupoteza muda wake tu. Lakini leo kitambala bora. Kwa siku za karibuni umefungwa na Azam mara 2. Lakini sasa hivi unamshabikia huyo Azam. Imekaje? Mkubwa ni mkubwa tu, kufungwa haikatai. Na kuja kumshabiki kama leo anacheza kombe la Mapinduzi Cup. Angekuwa anacheza na Simba ningekuwa namshabikia Simba, lakini sasa hivi namshabikia Azam. Kutufunga anatufunga, hatukatai. Hata mpinzani wangu huyu anatufunga mara 5 mfululizo.
hatukatai kwamba hatuchezi naye, na leo tunacheza na leo nakuja kumshabikia Azam. Leo Azam haweza kaacha, ndo kombe lake. Kama umeweza kumshabikia Azam aliyekufunga mara 2, tutarajia ipo siku utavaa Yanga ndani ya Simba juu kofia Simba, skafu ya Yanga, jezi ya Azam. Sivai. Bora kama Simba Sport Club ishuke daraja, bora nikashabikie timu ya wanawake kuliko kwenda Yanga, kuliko kwenda mtani wangu. Au kashabikia hiyo Azam ya? Bora Azam kunifungi na nifunga, lakini kwenda Yanga hamna. Bora niende Azam, timu inanifunga kabisa. Basi natakia kila la heri katika mchezo wa leo. Asante ndugu mtangazaji. Kwanza twende na hivi. Twende na Azam. Why Simba sasa? Timu yangu kubwa ni Simba. Lakini nimekuja kuwashabikia mpinzani wangu ambaye ni Azam. Aliyekufunga sasa. Kunifunga na nifunga, lakini kwa siku ya leo nishakuja kumshangilia. Haya mapenzi yametoka wapi ya kushabikia Azam while wewe ni Simba? Mimi nimekuja kumshabikia Azam maana Azam ndo kombe lake. Hili la Mapinduzi. Kwamba anamfunga Yanga? Anamfunga Yanga. Maana Azam akiacha kuchukua hili, hamna kombe la kuchukua, kamba ligi kuu hana uwezo. Kama anawamudu nyie tu. Sio anatumudu sisi tu. Maana hiyo Azam timu kubwa, lakini kwa leo hatoboi kwa kitambala. Hatoboi kwa kitambala. Kama amewazoea nyie tu bana. Hatajoea sisi. Sio kawaida, yani juu Simba ndani Azam. Azam. Mbona Azam Sasa umemwona huyo? Nimemwona. Juu Simba ndani Azam. Huyu bwana amekuja kuwakilisha tu kwa upande wake, lakini wanajua kama wananchi ndio kila kitu. Kama anataka kuungana sasa wachangie. Kama vile wameingia Ukawa tupambanie, lakini hawatuwezi. Juzi katoka kufungwa la huyu Azam, lakini ajali ameungana na mwenzia Azam. Simba Azam wanakuchangia sasa. Hao wote wanajua kwamba sisi ndio baba yao. Wao kila wakija na matokeo yao kichwani wanapata matokeo yao katika game live kabisa. Wao tarajia tu pengine kufungwa kule hamna cha nini. Kinachoeleweka ni kwamba mfumo sisi tunafanya high pressing kwenye mpira wetu. Kwa hakuna mtu ambaye asiyojua hilo katika timu ya Yanga. Labda wao ndio wanashindwa kuelewa tunachotaka kukifanya, lakini sisi mpira wetu ni ule na wanajua kama maumivu yako pale na Pacome kama kawaida ataweka kidude. Anasema kitambala bora hatowaacha. Kitambala bora tuache kwa sababu ni big striker, tunamuelewa, ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama wana Yanga tunajua kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa na ina matokeo makubwa. Hatuwezi kumperform kwa mchezaji mmoja ambaye tunaweza tukasema kwamba baba kitambala bora anaweza akatusumbua. Kama mmejipanga kumkabili. Tumejipanga kumkabili na matokeo. Eti bro. Shida mwalimu ama shida wachezaji? Hapo shida labda mwalimu hapo. Namna gani sasa mwalimu ana mechi 3 mpaka sasa hivi? Sasa kama ni mechi 3 lakini ana mbinu mbovu. Hazitufai hizo mbinu zake. Hapo panga tafuta cha mwingine mzuri lakini wanaleta hawana mbinu sahihi hao. Au apewe Matola? Matola huyo naye ni mvurugaji tu. Mvurugaji huyo. Kwa hiyo sasa tumeona Young Africans amemtangaza Alan Okello ambaye ni mchezaji nyinyi mlikuwa mnamhitaji. Imekaaje kwa namna hiyo? Hiyo hapo sasa ni kulingana na ushapu labda Kitita walimwaga Kitita wenzetu. Mbanyea mna pesa. Unaangaliana sana uwezo wa wenzetu. Sasa sisi kama wachezaji tunawaleta na wenyewe waleta wachezaji bora, sisi ndo au tunajikanyaga tuna wachezaji wengi ambao wanaenda Young Africans waenda kufanya vizuri wanahusishwa 100% kwa kwamba Simba aliwahitaji. Alafu Young Africans anachukua. Nadhani nini sasa kinapelekea Young Africans kufaulu katika lengo hilo? Uongozi mbovu. Uongozi wa Simba. Wa Simba uongozi mbovu. Nani aondoke pale? Hapo Matola labda angeondoka hapo. Angeondoka hapo ingekuwa afadhali kidogo. Mangungu safi kabisa. Mwenyekiti wa Simba Mangungu anawafaa kwa nyakati hizi. Kwa nyakati hizi hata huyo naye